ni experience imenisaidia, maana nimeweza kukimbia marathons mingi sana. Alafu hii ni mbio ya kwanza Nairobi City Marathon, umekuwa mshindi, kwako ina maana gani? Kwangu ni furaha sana na ni amana sana kwa sababu nimeweza kushinda mbio katika nchi yetu na ni nyumbani. Ni experience imekuwa vipi? Hebu tueleze kidogo, ulipokuwa unakimbia kule barabarani, hali imekuwa vipi? Hali imekuwa vizuri sana, nimejaribu kunyamaza katikati ya wakimbiaji wenzangu mpaka kilomita 30. Na je, muda ulioweka ni muda ambao ulikuwa umepanga kutimka mbio hizo ama ulienda kasi, ulienda polepole? Okay, sikuwa natarajia, lakini nimekimbia vizuri sana, kukimbia saa 20 na dakika 24 kwa Kenya ni saa mzuri sana. What next for you? Sorry? What next? Next nitajiandaa kukimbia marathon nyingine baada ya miezi miwili. Labda tuambie jina lako. Sasa, kwa majina ni Agnes Cheruta Parsosio. Umejishindia kitita cha milioni 6.9. Hiyo pesa unahitaji kufanyia nini? Nitahitaji kufanyia kazi ama kitu ambayo itanisaidia baadaye nikiwacha mbio. Na katika kariera yako ya marathon, umeipata pesa kama hiyo? Nimeipata. Nilikimbia race moja kule Uchina nikapata milioni 6 pia. Mbona unasema hii mbio inatakiwa iendelee? Nairobi Marathon iendelee kuwa tukio tena? Ya, ningeomba sana ikuwe next year kwa sababu inasaidia wakimbiaji wetu hasa wakiwa nyumbani, hata wale hawataweza kupata kwenda nchi za nje watapata nafasi pia kuchaguliwa katika race ambayo inafanyika hapa nyumbani na watapata nafasi kwenda kukimbia nchi za ng'ambo.